Mungu ameweza kutujalia na tunakutana hapa wana Chelsea wana darajani 1905. Tunakutana hapa mara kwa mara kuweza kujuzana yale ambayo yameweza kujiri kwenye michezo ambayo inatuhusisha sisi kama klabu ya Chelsea. Leo hii tulikuwa na mchezo wa EPL uliotuhusisha sisi Chelsea dhidi ya Leeds United kwenye uwanja wa Stamford Bridge, na mpaka dakika 90 zinamalizika matokeo ni mabao 2-2. Mabao ya Joao Pedro pamoja na Cole Palmer yamesababisha tuweze kuondoka na sare kwenye mchezo huu. Kikosi cha Chelsea kilikuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwenye defense kulikuwa na ongezeko la Achapong ambaye aliungana na Trevor Chalobah kuweza kukamilisha mabeki wanne, akiungana na Mauro Gusto pamoja na Marco Correa. Lakini katikati kwenye double pivot palikuwa na Moi Caicedo pamoja na Andre Santos. Kwenye viungo wa shambuliaji kulikuwa na Estevao Willian, Palmer pamoja na Enzo Fernandez, huku Joao Pedro akisimama juu kama mshambuliaji pekee kwenye mchezo huu. Dakika ya 24 Joao Pedro anaandika bao la kwanza, dakika 58 bao la pili. Lakini hatujaweza kuambulia matokeo ya kufurahisha kwenye mchezo huu kwa sababu tumeweza kuondoka na alama moja pekee, huku tukiwa na uongozi wa mabao 2-0 na Leeds United wakaja kutokea nyuma kuweza kupata sare ya mabao 2-2. Niko na Hafiz Mnacho pamoja na Simon Barnabas ambao leo hii ni wachambuzi wangu wa zamu na watatupa kile ambacho tunatamani kukisikia kwa asilimia kubwa. Nikianza na Simon Barnabas, unafikiri kitu gani ambacho kimesababisha leo hii tushindwe kuondoka na matokeo ya ushindi kwenye mchezo huu, na angali tulishikwisha kuongoza mabao 2-0 dhidi ya Leeds United? Changamoto yetu bado ni ile ya kila siku. Kuna hizi sajua kwamba ile Maresca alikuwa anasema, alikuwa anatuambia, alikuwa na kila siku anaimba kwamba tuna lack experience. Yaani hatujui namna ya kuua game, either kama tunaongoza kwa goli moja ama kama tunaongoza kwa magoli 2 kama ilivyokuwa leo. Yaani sisi ushindi wetu mara nyingi lazima tushinde kwa margins ya magoli. Hii inakupa tafsiri gani? Inakupa tafsiri kwamba kwenye issue ya kutengeneza nafasi na kuzitumia hatuna shida sana kilivyo, ila issue ipo kwenye backline yetu. Yaani backline yetu ndo ina changamoto. Ukiangalia magoli ambayo tumefungwa leo, naweza kusema ni individual mistake 2 ambazo Leeds walikuwa hawadeserve kupata hayo magoli kabisa. Ile foul aliyofanya Caicedo ilikuwa ni foul ambayo inaweza kukwepeka, na ile individual mistake ambayo amefanya Chepong kupeleka goli la pili pia ilikuwa inakwepeka vizuri kabisa. Yaani ilikuwa ni issue tu ya kubutua mpira na sio kwenda kukaa mbele ya beki kutaka kumguard siji Sanchez aje afanye nini. Hapana, ilikuwa tu issue ya kubutua mpira. Ni kusense tu kwamba hii ni common knowledge ya defending, kwamba huu mpira lazima niuondoe katika eneo hili, ni hatari hivyo. Lakini ikapelekea anataka kuguard yule jamaa akazunguka nao tumekosidi goli la pili. Kwa hiyo issue yetu kila siku ni issue mabeki ndo issue yetu. Sasa tunakosa experience, yani experience ya mabeki pale ya kuani ya kutongoza. Hata siku moja tukipata goli moja tunalinda vipi kusudi tuondoke na pointi 3? Hatuna hicho kitu. Lakini kiujumla kabisa pia, lakini timu yetu pia bado ina naweza kusema kwamba siji ni utoto ama siji nini kinasumbua kichwani. Maana tukicheza game 2-3 tukicheza vizuri, ukishaanza kuongea kuna namna kama watu wana drop off ile form ambayo wako nayo. Ukiangalia leo kipindi cha kwanza ilikuwa ni kipindi cha kupata magoli kama 3 mpaka hata 4 tungeweza kuscore, mtu uweze kushangaa kwa sababu tu dominate mpira, nafasi itengenezeka nyingi. Lakini uko unaona kabisa so serious ulikuwa haupo kabisa. Sasa kwa Palmer na Joao Pedro kuna namna kama walikuwa wanajua kwamba game tunashinda tu easy, yani ile easy win. Wasingejua kama game ingeweza kushinda moment na kuja kuwa mbaya kwa upande wetu. Basi kwamba angeongeza pale nani kidogo, makini kidogo, tulikuwa tunaondoka na magoli na game ile tungeweza kuiua pale. Kwa mfano first half unaongoza goli 2 au 3, lazima tu mpinzani akija second half anakuja kwa namna gani anakuja kuzuia magoli, aje kwa namna kuja kutafuta kusawazisha. Kwa hiyo hiyo pia imetukosti sana. Ila mwisho siku kwa loss ya leo mimi siwezi kumlaumu mwalimu kwa
namna yote ile, kwa setup alizokuwa ameenda timu. Viungo wake watatu, yani viungo tuseme viungo kama viungo wanne, hapo nazungumzia Cole Palmer, Enzo, Andy Santos pamoja na Moses Caicedo. Mabeki wake wanne, Gusto, Achepong, Kukulela pamoja na Chaloba. Katika muundo wa uchezaji walikuwa vizuri sana. Walikuwa vizuri kivipi? Tulikuwa tunaanza mpira, ulikuwa unaona kabisa Kukulela kwa anapanda juu kabisa, ni kama winga kule juu. Anamwacha Enzo na drop chini kidogo kukava nafasi yake, lakini akiwa anachezea akiwa anaingia ndani kidogo ya uwanja. Yaani akacheza kama middle namba 8 fulani hapo pembeni. Hiyo kwa inasaidia nini? Kwanza Enzo katika eneo la katikati ana ubunifu mkubwa kumliko hata Kukulela, ukilinganisha na alivyokuwa anachezeshwa kipindi cha Maresca, kwamba anakuwa inverted kwa katikati kuungana na Caicedo. Enzo alikuwa anakuwa mbunifu. Tunaangalia kapiga pasi kama 2 au 3 hivi kwenda kwa Kukulela, ambazo zilikuwa zinapita katikati ya mabeki. Anapewa kwenye ile half space, pasi inapita, Kukulela anaikuta mbele, japo zilikuwa zina uzito kidogo, zilikuwa zinaenda nje, lakini ulikuwa unaweza kupata ile idea kama zingekuwa pasi zile sahihi, nini kingeenda kutokea pale. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, pale katikati Enzo anaweza kucontrol tempo ya mchezo. Yaani ndio kwa ukimuona akipewa mpira, kuna namna alikuwa anaweza kugari hata sekunde 8 kuweza kualiriza watu wengine wakimbie kwenye nafasi, ama kuposition tu mpira kwa upinzani, yani kuna namna kuwafanya wawe frustrated. Alikuwa anafanya hicho kitu pia, lakini pia ile fluidity ya katikati pale pia ilikuwa imeongezeka sana. Akwepo Enzo pale, unamuona Caicedo muda mwingine alikuwa anapata na kwa karibu, wanapigana pasi pale kisipigana pasi 2-3, lazima watoe upinzani wataondoka kwenye nafasi, afu zinapatikana njia za kupiga pasi kwenda mbele. Andy Santos katika eneo la chini naona anafanya poa sana. Ukiangalia leo, sio hata leo tu, nadiriki kusema kwamba katika kucheza eneo la chini, katika upigaji wa pasi za kuvunja mstari wa ulinzi wa timu pinzani ambayo imekuja, either kama imekuja kufanya pressing ama ile mstari wa katikati ambao unalinda ule mpira usipite kwenda kwenye eneo la hatari. Kwenye kupiga hizo pasi, mtu ambaye anacheza chini, na mimi Caicedo hamkuti Andy Santos, hamkuti Enzo, hamkuti Lavia. Ila Caicedo ni mzuri kwenye kuvunja na kuapply intensity katikati ya uwanja. Angalia pasi ambayo amepiga kwenda kwa Palmer. Kila mtu alikuwa anafikiria hii pasi itafika kuja kwa pembeni huko, lakini kama angalia alikuwa ni Ampadu yule. Akampiga akamdash kidogo, yaani kiubongo kwamba anapiga huko kuja pembeni, akapiga pale kwa Palmer. Palmer anaenda kupiga assist kwenda kwa Joao Pedro na kuweza kupata goli la kwanza. Ile quality ya pasi ile ni machache sana kukuta Caicedo anapiga kama ile pale hivi. Baadhi muda mwingi utakuwa anapiga tu diagonal pass, ama kama pasi anapiga pasi ile vertical ya ku break line, unakuta hakuna msongamano au hakuna pressure kubwa kama vile. Sio kwamba hapigi, anapiga, lakini sio tabia yake. Na hizi ni vitu ambavyo hawezi, lakini tumeona Andy Santos atakuwa anazipiga zile sana, zile vertical passes. Pili pia Andy Santos kucheza pale chini na anaona kama amemwafload sana Caicedo. Tunaona hata zile kadi za njano zimepungua sana kwa sababu mzigo mkubwa, yani hapigi ule mzigo ambao alikuwa anapiga kipindi anacheza chini ya Maresca. Akawa anacheza na Enzo pale, tunaona Enzo alikuwa ni mzito sana kwenye track back. Huwa ni mzuri kama timu ikiwa na mpira tu. Kwa mzigo mkubwa kwa pale katikati alikuwa anacheza peke yake, lakini sasa hivi naangalia akimisu nakuta Andy Santos yupo kwenye nafasi ile. Hata lile goli ambalo limepelekea penalty ya kwanza, Andy Santos alikuwa shafika kwenye nafasi, kwenye uokoaji tu ndo kaokoa, na hisi hajaokoa vizuri kama ilivyokuwa inatakika, ikapelekea yule jamaa kurecover ule mpira haraka na kwenda na Caicedo kwenda kufanya kucommit ile foul ambayo imepelekea penalty ile, lakini alikuwa shafika kwenye nafasi. Angata mechi iliyopita ile goli ambayo tunafungwa ilikuwa mechi ya ni West Ham wale, ila ambao alikuja kuokoa afu James akainama. West Ham si Fulham, kitu kama hicho.
Kwa hiyo unaona Andre Santos anafika sana kwenye nafasi, anajua kunusa sana hatari akiwa anacheza kwenye pale deep pale. Imemsababisha Caicedo kuwa flooded vitu vingi sana. Sasa hivi unaona tena kuna muda anapiga box to box, kuna muda anakuja kwa kama pivot na Andre Santos pale chini. Sasa tunapokuwa tunaanzisha mpira, unakuta anakuja chini, wanapiga pass pale afu mpira unaondoka. Lakini muda mwingi kwa mfano kama game ya leo unaona kama box to box, unamuona huku pembeni ya uwanja, katikati unamuona, mbele unamuona. Hiyo moja kwa moja kwamba alikuwa na bima huku nyuma, kwamba kuna mtu anamwambia kwamba wewe nenda, mimi nitamaliza kila kitu huku nyuma. Kwa setup ya mwalimu ilikuwa ni nzuri sana, ila individual mistakes zimetukosti kwa leo, ninachoweza kusema kwa mimi. Ni kushukuru sana bwana Simon Barnabas kwa hayo ambayo umeweza kutuelezea. Bwana Hafez Mnacho, kipindi cha kwanza tumecheza mechi nzuri sana kiasi kwamba kila mmoja aliamini kwamba Chelsea tulikuwa tunahitaji au tulikuwa na uwezo wa kupata zaidi ya kile ambacho tumeondoka nacho kipindi cha kwanza. Lakini second half kuna namna tumeharibu kabisa ile imani ya watu. Unafikiri mwalimu Dan Fek alimshinda wapi kimbinu mwalimu wetu Liam Rosenior kwenye mchezo huu, na kitu gani ambacho kimetufelisha kwa kiasi kikubwa? Nafikiri tactically hakuna twisting kubwa ambayo mwalimu aliifanya zaidi ya kumtoa beki wa Leeds yule na baadaye akamuingiza Okafor, kwa sababu aligundua kwenye upande wake kwenye wing ya kushoto ambapo Malo Gusto alikuwa ana operate na Steve Willian, kulikuwa hamna makali kama ilivyokuwa kwenye upande wa Marc Correa na Hato baadaye alipoingia upande ule ambapo mara nyingi alikuwa ule upande wa kushoto kufanya track back ni rahisi, kwa sababu tunajua tunacheza na mtu ambaye sio natural winger kwa upande wa kushoto kwa maana ya Enzo Fernandez. Kwa hiyo kwa upande wa kushoto wa Leeds nafikiri mwalimu alitambua na akafanya tactical substitution na baadaye kaanza kuzua matatizo ambayo tulikuwa tumeyaona. Ila nafikiri kitu ambacho kimetukosti zaidi leo ni kama alivyosema mwenzangu hapo Simon Barnabas, kwa maana ya kwamba ule ugonjwa wa kusinzia baada ya kupata uongozi wa bao ama mabao zaidi ya moja, nafikiri unaendelea kututafuna. Tumeona mechi dhidi ya Napoli, mabao mawili ambao tumeruhusu, watu wanasindikiza, wanakaba kwa macho, wanategeana nani aende, nani afanye hiki. Nafikiri hiyo ni mechi ya kwanza ambayo tulionekana tuna kitu fulani cha kusindikiza sana. Zamani tulikuwa tunaona kwa Toussaint Adarabioyo na kina Benoit Badiashile, ila sasa hivi naona ile pressure inaanzia kwenye kiungo kwa Caicedo mara nyingi na hata Andre Santos, na huwa inapelekea tunafungwa magoli mepesi sana. Ila kwa mchezo mwingine nafikiri hata dhidi ya Wolves tulionekana pia tumedrop kwa namna fulani kwenye kipindi cha pili, na hata mchezo wa leo baada ya kupata uongozi wa mabao mawili unaona kabisa ni namna gani ambavyo timu imedrop kutoka pale ambapo ilikuwepo kwenye nafasi yake. Kwa hiyo nafikiri ni take note ambayo mwalimu Liam Rosenior anatakiwa aondoke nayo, kwa sababu ni part ya management ya mchezo. Hii nafikiri sio tactical analysis kwa kiwango kikubwa, kwa sababu shape inakuwa ipo pale pale, ila changamoto tu ni pindi ambapo mpinzani anakuwa ana apply pressure kwako, unakuwa umeweza kuihandle vipi. Na EPL kila mtu anatambua timu iwe ya mwisho hiyo ya kwanza ni timu ambazo huwa zinacheza na moments na rhythm, na ukipata moment zako inabidi ushinde game yako. Ndo kama alivyosema Simon hapo kwamba kwa kipindi cha kwanza watu wengi tulitarajia kwa aina ya football ambayo ilichezwa walau Palma na Joao Pedro wangekuwa serious, wangetupatia angalau mabao mawili ama matatu, na huenda hata zaidi hapo, kwa sababu nafikiri mpaka kipindi kinamalizika Leeds walikuwa hawajapata kabisa hata shot on target. Na hii ni unapata majibu ni namna gani ambavyo mwalimu Liam Rosenior ameorganize kikosi chake, kwa sababu unaona kwenye pockets wanaingia mara nyingi Enzo Fernandez na Palma, na hii ilikuwa inafanya passing progression inaonekana nyepesi zaidi kwa Chelsea, na ndio maana hata uzao wa bao la kwanza ambalo lilianzia build up kwa Andre Santos, nafikiri ndo alikuwa mchezaji wetu bora zaidi kwenye kipindi cha kwanza kama
tutakuwa tumezingatia, kwa sababu passing game yake, calm, composure alikuwa nayo ya hali ya juu. Kwa sababu ya ile double pivot, nafikiri tunaanza kuelewa ni kitu gani ambacho mwalimu Liam Roseni anakitaka. Kwa hiyo nafikiri kwa issue ya tactical analysis, mwalimu wa Leeds hakuwa amefanya kitu kikubwa sana ambacho huenda kingetuathiri kwa nafasi hiyo, ila ni kujisahau tu kwa wachezaji ambao walikuwa wanahisi uongozi wa mabao mawili ni tayari kama ni advantage ya kiasi kikubwa, ilhali bado tupo dakika za 70 kabisa, dakika za mapema, bado takriban dakika 20 ambazo lolote linaweza kutokea kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Wewe kwa upande wako unafikiri substitution ambazo mwalimu alizifanya zinaweza zikawa ni moja ya vitu ambavyo vimeweza kutuangusha, hasa sababu ambayo alifanya ya Cucurella kwenda bench? Kwa taarifa ambazo zinasambaa hivi karibuni hapa, nafikiri Marco Cucurella alipata changamoto kidogo ambayo ilimlazimu Jorge Hato aweze kuingia na kuendelea na mchezo. Kwa hiyo tunatarajia isiwe ni matatizo makubwa ambayo mmoja wa wachezaji wetu muhimu kwa maana ya Marco Cucurella atakuwa anapitia, kwa sababu ilikuwa ni substitution ya lazima kwa inavyosemekana kwamba Cucurella alipata changamoto kipindi cha half time pale nafikiri. Kwa hiyo kama alihisi kitu, mwalimu alikuwa analazimika, na hakuna mwingine ambaye angeweza kumuinua zaidi ya Jorge Hato, kwa sababu ndo anafit kwenye position ambayo Marco Cucurella anaicheza. Kwa hiyo nafikiri iliathiri mchezo kwa namna fulani, kwa sababu utakachokipata kwa Cucurella hautokipata kwa asilimia zote kutoka kwa Jorge Hato, kwa sababu tukizingatia kama mfumo wa leo ambao ulikuwa unahitaji fullback wa upande wa kushoto wetu ule aweze kuoperate, overlap juu na chini, na aweze kufanya coverage vizuri kwenye issue za track back, nafikiri Hato hajazoea mazingira hayo zaidi, na bado anaendelea kuchangamka taratibu tangu amefika Chelsea. Kwa hiyo nafikiri ni moja ya vitu ambavyo huenda vitakuwa vimeturudisha nyuma kwa nafasi yake, kwa sababu final ball labda, na kuna zile process ambazo utazipata kwa Cucurella na namna ambavyo ana attack box la mpinzani, nafikiri ni tofauti na the way ambavyo Jorge Hato anafanya. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho huenda kitakuwa kimetusababishia, lakini pia hakukuwa na namna zaidi ya kumuingiza Jorge Hato, kwa sababu inasemekana Marco Cucurella alipata changamoto kipindi cha half time. Yango Master. Naam. Nimekuja hapa Tosent. Okay, bwana Tosent. Ndio. Unafikiri matumizi ya nafasi kwa upande wetu yamekuwa dhaifu sana, hasa kwenye mechi hii? Parma ameweza kukosa nafasi kwenye dakika 94 ambayo ilikuwa inaweza kutupa bao, lakini kujituma kwa baadhi ya wachezaji ikiwemo Liam Delap ambaye pia imekuwa ni changamoto kwake, kwa sababu anaonekana hatupi kile ambacho tunatamani kukipata kutokea kwake. Unafikiri kitu gani ambacho mwalimu anahitaji kukiongeza, hasa kwenye hili swala la kutumia nafasi, kwa sababu tayari nafasi zinaonekana zinatengenezwa, lakini matumizi yake kidogo yamekuwa si rafiki sana kwetu? Kwanza I'm very disappointed kwa matokeo ya leo. Yaani tumezingua sana. Nikiangalia mechi ya leo, kwanza mwalimu Liam Roseni anapenda kufanya track ya squad. Kwenye mechi muhimu kama ya leo, sikutegemea angeweza kuanza kama Achiampong, aweze kuanza kama pale, na what I expected kwamba Chalobah mama anafanya, sababu walisha click pamoja. Kama mwalimu wetu huwa anafanya trials kila mechi. Premier League nilishasema na nitaendelea kusema, hakuna nakupa matokeo winning squad yako usiweke bench. How come tunamweka Fofana bench kwenye mechi muhimu ya Leeds, ambayo Leeds tulitoka kufungwa nao tu December? Kwa uzembe kama huo, Maresca alipanga kikosi ambacho kilikuwa sio frequent starters, wengi wa kwanza, tukafungwa na Leeds goli 3. Mechi ya leo ilikuwa ni muhimu kocha Liam kuangalia mapungufu tuliocheza mechi na Leeds mechi ya kwanza, kwamba beki yetu iliruhusu magoli kwa sababu tulikuwa tunakatika.
kulikuwa hamna uongozi mzuri pale nyuma. Alafu kingine nimekuja ku notice kitu kimoja, Caicedo akicheza siku hizi na Santos anafanya kazi kubwa kuliko Caicedo akicheza na Enzo pale namba 6 na namba 8, Caicedo anafanya kazi kubwa na ana dominate na afanye makosa. Ila Caicedo akishacheza na Santos siku hizi, kama me notice kitu, Caicedo kuna kitu kinapungua kwake, quality inapungua. Ni kama anamtegea Santos kwamba atafanya. Yani kwa mfano mechi ya leo, penalty Caicedo aliyofanya ni blunders, yani sikutegemea kwa midfielder kama world class fanya blunders kama ile pale, kwa sababu mchezaji yule alikuwa hata kufunga pale asingeweza kufunga, kwa sababu kulikuwa kuna kina Chalobah, kina Champong wameenda wangeweza kumblock. Kwa hiyo ile goli tulilofungwa na Leeds la kwanza limewapa nguvu Leeds kutafuta kupata goli la pili. Kwa hiyo mimi nalia na mwalimu Liam Rosenior, akiendelea kupanga squad kila mechi anabadilisha, leo atamchezesha huyu, kesho atamchezesha huyu. Unaweza kushangaa mechi ijayo akamwanzisha Badiashile na Chalobah. Chalobah ni frequent starter, ataanza na Chalobah. Lakini kwa nini asimwanzishe Fofana? Kwa nini Fofana anabadilishwa mara Fofana, mara Badiashile, mara yani kila siku anabadilika? Hana makosa yale Maresca. Watu walikuwa wanamlalamikia kwamba kocha ana first 11. Watu mashabiki wanaanza kumtukana Maresca, wanamlalamikia. Lazima timu kama Chelsea iwe na first 11. Sisi ni timu kubwa. Unawezaje kuwa world champion una first 11? Kila siku unabadilisha wachezaji, mara atacheza huyu. Arsenal tunacheza nao mashindano kama yote. Mbona Arteta badilisha kikosi? Adharau hata kama ni FA Cup. Anachezesha kina Gabriel, kina Saliba, wanacheza kina Timber, kina Declan Rice, kina Odegaard, kina Ukafika ni kwamba tuliko majua, lakini wanachezesha. Arteta anapanga full mkoko. Vivyo hivyo kwa kina Pep sasa hivi ameshapata squad yake. Ataanza pale nyuma kina McGay, ataanza abadilishi sasa hivi wachezaji wake. Anaanza na wale wanaompa matokeo. Lakini kocha anafanya trials. Sisemi kwamba Champong ni mchezaji mbaya, lakini Champong achezesha mechi zingine kama FA Cup na kama tungoja kwa Carabao ndio mechi anatakuwa acheze. Lakini sasa hivi hakuna trial kwenye Premier League, hakuna trial kwenye Champions League. Hakuna cha kusema mchezaji tumpe game time. Game time tutampa kwenye pre-season. Sasa hivi tunaelekea ligi kumalizika. Ukifanya mistake unarudi chini. Tunatakuwa sasa hivi kufocus na tumalize kwenye top 3 spots za juu. Ukiangalia sasa tukiendelea kudraw, kufungwa, tutakosa hata chance ya kuqualify kwenye Champions League. Kwa hiyo mwalimu wetu anabidi awe very serious na squad selection. Wachezaji nao wasibweteke, wanakosa chances za ajabu. Yani mimi leo mtu alionidisappoint sana ni Cole Palmer. Palmer ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzuri sana. Tukimhype kidogo huwa anajisaugi sana. Leo kuna chance mbili alikuwa anaweza kumpasia mpira Estevao au alikuwa anaweza kumpa Joao Pedro. Akangania anataka kupiga first half ile. Second half ndio amekosa goli la mwisho la ushindi. You can imagine. Akina Delap hawajielewi. Pedro Neto kapata ile free kick ya mwisho ile. Kapiga mpira nje. You can imagine. Yani I thought kwamba pale Enzo ata step up, akachukua ile mpira akapiga foul, waruke vichwa kina Joao Pedro, kina Chalobah, warefu kina, lakini kapewa Pedro Neto. Yani wachezaji wetu winning mentality sio hata nisemaje, lakini yani leo tumezingua sana. Cole Palmer leo mimi acha tu nimseme leo katukosesha ushindi. Cole Palmer, Caicedo na Champong wametukosesha ushindi mechi ya leo, kwa sababu Caicedo asingefanya ile foul, hata ile goli la Champong aliofanya uzembe wa kumanmark yule mchezaji wa Leeds wasipata goli la pili. Kwa hiyo tumekosa umakini pale nyuma na utulivu. Tuna concede magoli kila siku, mechi ya 3 mfululizo tuna concede magoli, hatuna utulivu. Uzembe wa hali ya juu pale nyuma ni kwa sababu ya mwalimu hana proper first 11. Uwezo kubadilisha ile wachezaji huyu utamchezesha huyu. Tutaendelea kuconcede tukiendelea na hali hii. Kocha inabidi abadilike mno, abadilike sana. Wachezaji wanaopoteza nafasi wafikirie kwamba sasa hivi tunaelekea ligi kuisha. Hatutaki kupoteza nafasi. Tunapopata nafasi inabidi tuzitumie, kwa sababu Premier League hakuna timu ndogo, hakuna timu ndogo kabisa. Tena hamna timu ambazo ziko kwenye possibility ya kushuka daraja. Ni ngumu sana kucheza nazo at this time, kwa sababu wanapigania cha kwanza kushuka daraja, wanatafuta points za kwanza kuwapa qualification na kutoka kule chini kupanda juu. Kwa hiyo inabidi tuwe very clinical, na usinsi hakuna timu ndogo sasa hivi. Mwalimu achezeshe proper 11 yake ya ushindi.
wachezaji ambao wana let down waanzie bench, hata ikibidi wasicheze kabisa. Kwa sababu hatuwezi kukaa na wachezaji ambao wanaturudisha nyuma always. Liam Rosene inabidi learn from mistakes. Kilichomfundisha Maresca ni hichi. Ana first 11. Kocha ana timu ndogo hizi anabadilisha kikosi. Kikosi chao kilikuwa kikosi kizuri, solid squad except a Champong. Na nilimwambia mtu alikuwa anaangalia naye mpira, nilivyoona squad imetoka kampia, kwa nini ameanza na Champong? Ni mchezaji mzuri anayekua, lakini not kwenye mechi ya leo. Why anafanya trial? Let's na leo angekuwa Dominic Calvert-Lewin tulikuwa tunafungwa, nakwambia kabisa. Angekuwa Dominic, walikuwa wamekosa namba 9 ambaye yani angekuwa Dominic Calvert-Lewin walikuwa wanapata matokeo. Leeds walikuwa wanashinda. Sababu kocha anafanya trial ni mbaya, na yani sio hata hii sauti yangu itamfikiaje, na yani I wish ningekutana naye nimwambie kwamba trials ni kitu kibovu sana ambacho kitatunyima sisi kwenda kwenye Champions League spot. Ndio hayo tu jamani. Huyo ni Toussaint ambaye alikuwa anatujuza yale ambayo ameyaona kwenye mchezo huu dhidi ya Leeds United. Kwa kumalizia, bwana Hafidh Mnacho, unafikiri mbinu anazoenda nazo Liam Rosenior zinaweza kutufikisha kwenye UEFA Champions League kwa msimu ujao? Na tunapozungumza tumebakiwa na michezo 12 pekee kuweza kufikia kwenye mwishoni kabisa mwa ligi. Anaweza kutufikisha huko kwa wapinzani ambao tunashindana nao kwenye nafasi hizi za kucheza Champions League? Kwanza kabisa nafikiri naona watu wengi wanazungumzia hili swala la rotation ambalo linaendelea hivi sasa, kwa sababu ametoka Enzo Maresca, kelele ni zile zile kuhusiana na swala la rotation. Ameingia mwalimu mpya Liam Rosenior, naye kelele zinaendelea zile zile. Nafikiri ni mpango kazi ambao upo ndani ya Chelsea, na ndio sababu kubwa ambayo inafanya hata makocha ambao wana misimamo yao binafsi wasije ndani ya Chelsea, kwa sababu ilisemekana Luis Enrique kabla ya Enzo Maresca alichomoa na haliwahi kufika London kabisa, lakini baada ya mpango kuwekewa roadmap nzima aliona project haitomfaa. Kwa hiyo nafikiri hiki ni kitu ambacho kinakwaza makocha ambao wanahitaji mafanikio zaidi, na pia kinakwaza mashabiki ambao tunahitaji week in week out tuwe na matokeo chanya. Nafikiri ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwa sisi, ila kwa uhalisia ulivyo nafikiri issue ya rotation sioni kama inaenda kumalizika, kwa sababu huyu Josh Champong ambaye ametoa poor performance kwenye goli la pili, nafikiri ni moja ya wachezaji ambao kwenye madirisha mawili yaliyomalizika alihusishwa aidha kuelekea Ujerumani, na kuna baadhi ya clubs ndani ya England zilikuwa zinahusishwa naye. Kwa hiyo nafikiri ameachwa ili azidi kupewa experience, na experience hawezi kupewa kwenye mechi dhidi ya Arsenal, ama hawezi kupewa kwenye mechi dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo tunaona kabisa ni namna gani ameachwa ili azidi, anatazamiwa kama promising talent huko mbeleni. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho kitaendelea na tuweze kulower expectations zetu, kwa sababu kwa nature ya kocha ambaye tunaye, umeuliza juu ya swala zima hapo ya kuweza kusecure UEFA Champions League spot. Kwa hiyo kwa mimi nafikiri uwezekano upo, kwa sababu tunaoshindana nao pia huenda wana hali ambazo sometimes ni mbaya zaidi kuliko sisi, kwa sababu ukimwangalia Manchester United leo dakika za jioni kabisa ndo unaona anarudi, ila naye alikuwa ashapoteana, na yeye anaweza akaenda kwenye winning streak mechi 2-3 akapoteana. Liverpool tunamwona the way ambavyo anasuasua, kuna mechi ana perform, kuna mechi anakuwa ana underperform. Aston Villa tunaona the way anavyozidi ku drop point, kwa hiyo tunazidi kuipata ile picha ya kwamba uwezekano wa sisi kusecure Champions League spot unawezekana. Kwa hiyo kwa nature ya kocha na mbinu ambazo anaziweka, nafikiri anajaribu kutengeneza mazingira ambayo kila mchezaji atakitoa kile kitu ambacho anacho yeye binafsi. Nafikiri watu wameona the way ambavyo Andre Santos alikuwa bora zaidi kwenye kipindi cha kwanza. Kile ni kitu ambacho wengi wamekitazama. Watu wanaona the way ambavyo wao Pedro amekuwa unlocked, anafanya runs fulani ambazo nafikiri mechi ya pili sasa amesababisha matuta 3. Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo
anavuja jasho kuisaidia timu. Kwa hiyo kwa mimi bado na imani hii top 4 tunaipata, na kwa nature ya kikosi muhimu tu bundi wa majeraha asipite kwenye maeneo ya darajani. Kwa hiyo nafikiri hiki ndo kitu kikubwa sana cha kukiombea kikosi chetu, kwa sababu kwenye mechi takriban hizi 2-3 naona kabisa kukosekana kwa wachezaji kama Reece James. Sometimes ukimkosa hata Pedro Neto ambaye anakuja anakupa kitu kwenye baadhi ya games, inakuwa ina disappoint kwa namna fulani kwenye kupambania hizi points 3 kama leo hivi, ama kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa coach, kwa mimi kuhusiana na UEFA Champions League nina imani naye, na nafikiri ni swala ambalo lipo ndani ya uwezo wetu kutokana na squad, kwa sababu ukiangalia timu haichezi vibaya, ila ni moments tu ambazo ndo zinafanya tunaadhibiwa kwa takriban mechi 2-3 hapa nyuma. Niwashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi mpaka muda huu ambao mlikuwa mnatusikiliza, na nilikuwa hapa na Hafiz Mnacho, Simon Barnabas pamoja na Tosent ambao wameweza kutuambia ni kitu gani ambacho leo kilikuwepo kwenye mchezo, na kitu gani ambacho tulifaulu na kitu gani ambacho tulifeli. Kama kawaida matokeo ni 2-2 sare dhidi ya Leeds United, ambayo inatufanya kwenye msimamo wa ligi tubakie nafasi ya 5 tukiwa na alama 44, huku tukiwa alama 1 nyuma ya ile top 4 aliyeko juu yetu na alama 45. Niwashukuru sana na tukutane tena wakati mwingine Mungu akijalia. Jina langu kunaitwa Himidiwe Kabuje, Mbrazili anayecheza kupitia mdomo. Endelea kutufuatilia kupitia Darajani 1905, Instagram Darajani 1905, alafu YouTube pia Darajani 1905, Facebook bila kusahau Darajani 1905. Bye bye.